بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة مع قصة يوسف عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام. نقول إسلام alipo kuja mjumbe kutoka kwa mfalme kutaka tafsiri ya ndoto ya mfalme, Yusuf bila ya kinyongo kwamba mie wamenifunga hawa kwa dhulma, mwanamke kanitaka yeye alafu amenichukua amenipeleka jela, sasa wanataka msaada kutoka kwangu na mie sitaki mpaka wanitoe jela. La, qala tazrauna sab'a sinina da'aban فَمَا حَصَدْتُمْ فَذَرُوهُ فِي سُنْبُلِهِ إِلَّا قَلِيلًا مِمَّا تَأْكُلُونَ ثُمَّ يَأْتِي مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ سَبْعٌ شِدَادٌ يَأْكُلْنَ مَا قَدَّمْتُمْ لَهُنَّ إِلَّا قَلِيلًا مِمَّا تُحْصِنُونَ ثُمَّ يَأْتِي مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ عَامٌ فِيهِ يُغَاثُ النَّاسُ وَفِيهِ يَعْصِرُونَ. Mjumbe akachukua tafsiri ya ndoto akampelekea mfalme. Mfalme akaelezwa, bwana ndoto yako ya ng'ombe saba walokonda ni miaka ya ukame itakuja, na ng'ombe saba walonona ni miaka ya faida na mazao ambayo iko usoni. Sasa hii miaka hii italiwa na miaka ile ya chaka na ukame na ukavu. Kwa hiyo tufanye taratibu maalum za kuweka chakula vizuri, tuwe wenye hikma katika kutumia kwetu, tusije tukakosa chakula tukafanja. Mfalme akahisi haya ni maneno ya busara, haya ni mambo ambayo yataokoa roho za watu na nafsi za watu. Kasema, nani alokutafsiria ndoto kama hii? Kamba ndo yule yule Yusuf. Kambia sasa, mwiteni Yusuf, toeni jela, mwambieni anakuita Malik, mfalme wa Misri anakuita. Mtu kama huyo anakaa jela? Mtu kama huyu anataka awe karibu na mfalme, awe chief advisor? Hawa niwewauliza, hawa ndoto hii maana yake nini? Wamenambia adghafu ahlam, kama sivyo tungekufa njaa. Sie Yusuf anatuonesha njia. Thumma yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu an-nas wa fihi ya'siru. Tena nawaambia, baada ya miaka hiyo sasa utakuja mwaka ambao watu watapata sasa mvua, watapata mazao, watapata faida. Mfalme asema la, waqala almaliku utuni bihi, mleteni mbele yangu, nataka kumuona mwenye personal, nimuone mbele yangu kijana huyu. Falamma jaahu rasul, akaondoka mjumbe sasa, anakwenda kumwambia Yusuf, unaitwa mfalme, kishapata tafsiri ya ndoto, kafurahi mno, sasa unaitwa, anakuhitajia. Alipofika mjumbe kwa Yusuf, kala Yusuf akasema, irje ila rabbik, nenda kwa bwana wako huyo, fasalhu, muulize, mabalu niswati lati katana aidiyahun, waulize wale wanawake walokata viganja vyao kwa ajili yangu, waulize wale wanawake walonitakamie, kisha uulize mimi nimefungwa kwa kosa gani. Yusuf hapa akatumia ujanja, angetoka tujela watu angejua kweli ni mtu wa kurepu watu, mtu wa kubaka watu, ni mbakaji. Kabaka, kafungwa, sasa leo kapata msamaha kutoka kwa mfalme. Lakini Yusuf anasema, mie sitoki mpaka kuthibitike kwamba mie nilifungwa mazuluma. Sasa wakusanywe wanawake wote waliojikata mikono yao, na mwanamke wa waziri akusanywe, iulizwe ilikuwaje Yusuf kaenda jela kutoka hivi hivi. Apana, angalia bwana mtume anasema, rahimallahu Yusuf, Mwenyezi Mungu amrehemu Yusuf. Ingekuwa mtu mwingine, kwa shida na vishindo vilivyokuwa jela, amepata nafasi kwamba leo natolewa, angetoka tu moja kwa moja, nitakiani kuishi katika shida. Lakini Yusuf akatumia busara, asema, kwanza ijulikane wazi mimi kisa gani kilichonifanya nifungwe. Basi irji ila rabbika fasalhu ma balu niswati lati qatta'na aydiyahun inna rabbi bikaydihinna alim. Mungu anajua vitimbi vyao, lakini nataka watu nao wafahamu nini nini hasa lengo lao. Walikuwa wakakusanya wanawake wote, mfalme katoa oda, haya waite, njoni wanawake nyi.
Ma khatbukunna idh rawattunna Yusufa an nafsi. Ebu nielezeni ilikuwaje kuhusu kadhia ya Yusuf? Mbona mlimtaka Yusuf nyie? Vipi kafungwa jela Yusuf? Kwa makosa gani Yusuf? Kulna hasha lillahi ma alimna alayhi min su. Sikiliza sasa baraa tu Yusuf. Ma alimna alayhi min su. Wanasema hasha lillahi. Hatukujua baya lolote kwa Yusuf. Hakuna ubaya wowote alotaka kutufanyia. Hakuna dhambi lolote alotukosea. Isipokuwa kafanya mambo mke wa mfalme, mke wa waziri, na sisi tukashirikiana, tukataka yeye sasa awe mpenzi wetu. Lakini yeye kazulumika. Ma alimna alayhi min su. Mke wa waziri akatoka naye. Qalat imra'atul aziz al'ana hashasa al-haq. Katoka kasema bwana ni kweli kabisa. Sasa ukweli umejidhihirisha. Uongo umejitenga. Sasa hivi ukweli umedhihiri. Mimi ana rawatuhu an nafsihi. Mimi ndo mkosa. Mimi ndo nilomtongoza. Mimi ndo nilomtaka. Mimi ndo nilomwita kwa ajili ya machafu. Rawatuhu an nafsihi wa innahu la min as-sadiqin. Na Yusuf ni mkweli kabisa, hakutaka kufanya machafu, lakini sisi tukamlazimisha na hivi mwenyewe akaitarifu mbele ya mahakama, mbele ya kadhi, mbele ya maliku Misri, ikaonekana la kumbe Yusuf kafungwa mazluman, na wanawake hawa wenyewe wamekiri mbele ya mfalme kwamba wao ndo walomkosea. Yusuf ni mkweli. Dhalika liya'lama anni lam akhunhu bilghaib, apate kujua mume wangu kwamba mimi sikumkhini, kitendo hicho sikukifanya. Haya ni maneno ya Yusuf. Katika tafsiri nyingine ni maneno ya imra'atul aziz. Ala kulli hal, siyaqul hadith hapa inajieleza yenyewe. Apate kujua huyo mume wangu anni lam akhunhu bilghaib, kwamba alipokuwa hayupo kitendo hiki sikukifanya hasa. Wa anna Allah la yahdi kaida al-kha'inin, na Mwenyezi Mungu haongozi wala hawapi hidaya wala hawezi kuvithibitishi vitendo vya watu makhaini wenye kuhini waume zao au wake zao. Wa ma ubarri'u nafsi, na sitakasi nafsi yangu, sitakasi nafsi yangu. Inna an-nafsa la ammaratun bisu, hakika nafsi ina kawaida ya kuamrisha watu kufanya machafu. Illa ma rahima rabbi, isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa rehema yake. Inna rabbi ghafurur rahim, mola wangu ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Sayyiduna Yusuf ilipotambulikana kwamba kafungwa kwa dhulma, mfalme akatoa amri. Waqala al-malik utuni bihi astakhlisuhu li nafsi. Utuni bihi, ebu mleteni mbele yangu Yusuf. Sasa atakuwa ni macho yangu Yusuf. Atakuwa mukhlis kwangu mimi, atakuwa mtu muhimu mbele yangu. Falamma kallamahu, akatolewa jela sasa baada ya kuthibitika kwamba yeye ni mazlum. Akatoka Yusuf akaja mpaka kwa mfalme. Alipozungumza naye akamuuliza, unataka nini Yusuf? Chagua katika wizara, chagua katika vyeo unavyoviona hapa, useme mwenyewe unachokitaka. Anasema falamma kallamahu qala innaka al-yawma ladaina makinun amin. Usijali Yusuf, wewe leo umemakinika, aminun kabisa, uko salama kabisa. Kala jaalni ala khazaini al-ard. Yusuf aliona kwamba waziri wa mali ni mbadhirifu. Mali zinatumiwa mahala ambapo sipo, mali zinaharibika, mali hazina mwenye kuzihifadhi vizuri. Akaona hii posti hii inataka mtu mwenye kuchunga mali, mwenye kuchunga fedha za watu. Kwa hiyo akataka yeye kuichukua wizara ile. Akasema ijaalni ala khazaini al-ard inni hafidhun alim, kama unaniambia nichague cheo ninachokitaka, nifanye niwe waziri wa fedha, waziri almali. Hakika mimi hafidhun alim, nitahifadhi mali na ni mjuzi katika habari hiyo. Basi Yusuf akapewa wizara ile. Wakadhalika makanna li Yusufa fil ardhi yatabawwa minha haythu yasha, Mwenyezi Mungu akamweka katika ardhi akawa sasa anatasarraf kwa njia anayotaka yeye biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah,
anasema nusibu barahmatina man nashau wala nudhiu ajra almuhsinin, sisi tunampa rehma zetu tunayemchagua na hatupotezi kabisa ujira wa watu wema. Tizama, walakin Allah ghalibun ala amri, Mwenyezi Mungu ni mshindi juu ya mambo yake. Kamtoa Yusuf katika mehna, kamtoa kisimani, kamuokoa na hasad, kampeleka marikiti, kamuokoa na vitimbi vya wanawake, kamuokoa kutoka jela. Leo anapata wizara, na si hapo tu, sio mwisho hapo. Tutaona mishwaru Yusuf, ila aina wasala Yusuf ibnu Yaqub alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Sasa miaka ile aloitabiri ya njaa ikaanza kunyemelea nchi ya Misri, ikawa vyakula hakuna. Yusuf keshajua sasa kwamba miaka hii inakuja kama alivyotangaza katika ndoto. Mazao yakahifadhiwa vizuri katika miaka ile ambayo ilitabiriwa kwanza ya mazao makubwa, maghala yakajazwa, ikawa vyakula watu wameneemeka, na yeye ndo mwangalizi wa hazina zile. Lakini miji jirani ikawa katika ghafla, haikujua habari hizi. Njaa zilipoingia katika miji, miji ambayo baba yake Yusuf Yaqub na watoto wake wanaishi, ikawa moja katika mudunul mankuba, miji ambayo imekuwa victim na vitu kama hivi vya ufukara na ukame, ikawa watu wanahaha kutafuta chakula. Lakini watu wa Misri ya mutmainin wametulia, wanatumia kile ambacho kimehifadhiwa, hakuna kabisa shida ya njaa. Ikabidi sasa miji jirani inatoka kuja zao Misri, wamepata habari kwamba Misri yupo mfalme hodari, yeye kahifadhi chakula, na wakati huu wa njaa anatoa sadakati, watu wananunua, wanachukua chakula kutoka kwake, wanapeleka katika miji yao. Sasa sisi huku Kanaani, sisi huku katika ardhi nyingine, Yaqub na watoto wake, njaa mnaiona imeenea, tusije tukafanjaa. Nendeni Misri watoto wangu, mkanunue chakula kama watu wanavyokwenda. Tunasikia kwamba yupo mfalme, mfalme bora, mfalme mzuri, ambaye yeye kahifadhi chakula. Sasa shida zinakabiliwa kwa chakula kama hizo, hawajui. Sasa wanakwenda kwa Yusuf walotaka kummaliza. Wajaa ikhwatu Yusufa fadakhalu alayhi, wakaondoka kwao wakaingia Misri. Sayyidna Yusuf kakaa anawaona jopo la ndugu zake wanaingia, kuwaona tu. Qurani inasema fa'arafahum, akawatambua, huyo Yahudha, yule Shamun, yule kadha, wote akawatambua kwamba hawa ndio ndugu zangu walonipeleka kisimani wakataka kunimaliza, ndio hawa leo wamekuja. Angalia Mwenyezi Mungu alimwambia nini? La tunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun. Utawaeleza wewe Yusuf jambo hili wanalokufanyia, wakati wenyewe hawana habari wala hawakutambui wewe nani. Sasa umefika wakati wa kudhibitika maneno ya Mwenyezi Mungu. Inna Allah idha qala sadaq. Mwenyezi Mungu anaposema ni ukweli mtupu, la ghubara fi. Wa idha ahada awfa bi ahdi. Na akiahidi Mwenyezi Mungu anatekeleza tu ahadi yake. Faarafahum wa hum lahu munkirun. Yeye amewatambua lakini wao wapi, hawamtambui. Walamma jahazahum bijahazihim qala tuni bi akhi lakum. Yusuf akatambua. Akaambia nyie mmekuja mmetaka nini? Sisi bwana kwetu mkame, chakula hamna. Tumekuja angalau kununua tupate chakula, baba yetu mtu mzima na hivi na hivi. Yusuf al-Asanif akaambia haya. Sasa Yusuf kutizama tizama, ikawa hamuoni yule mdogo wake Binyamin, akawa na wasiwasi asije naye kafanywa kama nilivyofanywa mie, kwa kuwa sie ndo tulikuwa tunapendeza kwa baba. Akaambia je, ndo nyie tu nyumbani kwenu? Baba yenu vipi? Mdogo wenu mwingine yuko wapi? Kaambia sie tunaye mdogo wetu, lakini ndo hawezi kuja kwa kuwa kulikuwa na mdogo wake mkubwa wake mwingine ambaye baba alikuwa anampenda sana. Huyo kafa huyo. Sasa sisi ndo tulotuhumiwa kwamba tumemuua sisi. Sasa baba haturuhusu hata siku moja kuondoka naye huyo mdogo. Huyo Yusuf alikuwa jitu baya tu kwetu. Wanamsema mbele yake, kumbe ndo mwenyewe.
Yusuf akaambia basi mie nakwambieni, ituni bi akhin lakum min abikum, nataka muniletee huyo mdogo wenu upande wa baba yenu. Ala tarawna anni ufi lkail, hamuoni kwamba mie ndo mwenye kutia mazao haya na kupima na kugawa? Wa ana khairul munzilin, na wote wanashukia kwangu na mimi ndo mbora wao hapa. Fa illa mtatuni bihi fala kaila lakum indi wala taqrabun, kama hamtomleta ndugu yenu basi na mimi siwapeni kitu mpaka muje naye ni muone nihakikishe kweli, baadaye nitakupeni mnachokitaka. Wali sasa wakaona wamepewa mtihani. Sisi tulimchukua Yusuf tukamfanyia vitimbi tukammaliza, baba akawa halali kwa huzni. Leo tunaambiwa tukamchukue na yule mwingine, atakubali? Tutaaminiwa sisi? Tutakufa njaa tu. Lakini wakamwambia Yusuf, hai sanurawidu anhu abahu wa inna lafailun, tutakwenda tutambembeleza baba yake, lakini sisi tunahisi ni kazi kubwa umetupa, tutafanya hivyo. Lakini وقال لفتيان هجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نقتل وإنا لها له لحافظون. يوسف كفانيا مبينو مزيقو ياو إلي كلا كيتو إكاوا ساسا ومجازيوا كلا كيتو كتك مزاو نانينينا بيسو لزو كجانازو. Yusuf hakuzichukua, kazijaza mule mule katika mabegi yao, kazipaki pamoja na mizigo, anawapa free ndugu zake. Qala hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi min qabl. Walipoingia kwa baba sasa, baba tumenyimwa sisi, tumeambiwa hatupewi chochote mpaka twende na ndugu yetu mdogo. Na huyu mfalme anaelekea yeye ni mtu mzuri, kwa hiyo tumemueleza familia yetu ilivyo na nini. Tulipomtaja mdogo wetu akasema lazima amuone, anataka kumuona. Kwa hiyo tupe, tukishafika na mdogo wetu tutapata kila tunachokihitajia. Baba akasema vipi, mnakumbuka mliponiambia Yusuf niwapeni yarta wa yalabu wa inna lahu lanasihun, mlinipa viapo hapa athqalu min aljibal, mkanitolea viapo hapa na taukidat, alafu mlikuja mnalia Yusuf hamnai, leo mnataka kumchukua na huyu mkammalize? Fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin, nitakupeni lakini muhifadhi, mwenye kuhifadhi mkuu ni Mwenyezi Mungu na yeye ni arhamur rahimin. Walamma fatahu mataahum wajadu bidaatahum ruddat ilay, ndo walipofungua mizigo yao walipewa chakula wakati ule, na zikawa zile hela na fedha ambazo wamekwenda kwa ajili ya kuzinunulia chakula, ruddat ilayhim, zimerudishwa katika mizigo yao. Alhasil Yaqub mwisho aliwapa ndugu yao mdogo Yusuf, kaambia haya Binyamin huyo mchukweni, nendeni naye, kwani hali sasa hivi zinakaribia kumaliza watu katika vijiji, chukweni. Wakamchukua wakaondoka naye kwenda zao kuelekea Misri. Yaqub akawapa wasia, ya abnai, wakala ya baniya la tadkhulu min babin wahid, musitumie mlango mmoja katika kuingia kwa mfalme, wadkhulu min abiwabin mutafarriqa, tumieni milango tofauti tofauti. Wakafuata wasia wa baba yao wakaingia katika jumba la mfalme kwa milango tofauti tofauti. Walipoingia tu Yusuf akajalia katika ile mpangilio wao, Binyamini anapitia mlango wake, mlango huo alopitia ndio yupo Yusuf alayhi salam. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يوسف alipomwona ndugu yake Binyamin awa إليه أخاه akamkumbatia akamchukua akatabasam akafurahi naye akamwambia maneno, kaambia qala inni ana akhuk, mimi ndugu yako, fala tabtais bima kanu yaamalun. Amalaki kamuelezea kamsimulia kisa na vitu walivyomfanyia ndugu zake hawa, kaambia usiwe na wasiwasi kwa alikuwa anakufanyia, mimi ni Yusuf ambaye nilikuwa ni mkubwa wako, na haya yote sikutia wasiwasi, ndio mwisho wa kila kitu biidhnillah, fala tabtais.
Yusuf, baada ya kuwapa sasa mizigo yao na kila kitu chao na chakula akawajazia, na akawapa hadhun wafir, fungu kubwa katika walichokihitaji, na pesa zao akawarudishia katika mabegi yao, akawa sasa hataki mdogo wake arudi, anataka abakie naye pale Misri. Sasa atafanya nini? Akatumia hila, akawaambia wale wapimaji na askari, chukueni pishi ya mfalme ambayo ndio inatumiwa kupima, muifiche katika mizigo ya ndugu hao, hasa katika mzigo wa Binyamin, ili watakapoondoka anadi mwenye kunadi aseme pishi imeibiwa, na atakayekamatwa atafungwa. Mimi sina nafasi, nikimchukua ndugu yangu huyu nimweke, watasema kwa nini kamchukua, wataanza kushuku mambo mengine, wataanza kufikiria vingine, na baba kule pia vile vile atakuwa na huzuni zaidi. Lakini ikiambiwa kwamba kaiba kidogo, itakuwa afueni. Kwa hiyo ichukueni pishi, tieni katika mabegi yao, ili apate kunadi baadaye mtu kwamba pishi imeibiwa. Ndio anasema falamma jahaza bijahazihim ja'ala siqayata fi rahli akhi thumma adhana muadhdhinun ayyatuha al'iru innakum lasariqun. Walipotaka kuondoka tu ameshapeki mabagia wanaondoka, ikanadiwa, jamani, kuna pishi ya mfalme imeibiwa. Watu wote walikuwa hapa ndani waeke mizigo yao chini, naanza searching sasa. Askari wakaja haraka haraka, wakaanza kuwa search, wakaanza kwa wale mizigo ya wakubwa wale vijana wengine, wanatafuta. Hikma hiyo imefanywa tu, hakuna wizi uliotokea, lakini Yusuf anataka kumbakisha ndugu yake katika ardhi ya Misri, apate kufurahi naye, aliwazeni naye, apate kumweleza mambo ya baba yake Yakub na hali ilivyokuwa nyumbani miaka yote. Basi mpaka mwisho askari wakaanza kumalizia katika mzigo wa mwisho wa Binyamin, wakifungua tu, wakijifanya wanatafuta tafuta, wakaitoa pishi katika mzigo wake. Pale pale wakashtuka, wanaambia vipi, mnatafuta nini? Qalu nafqidu suwa'a al-malik, tunaitafuta pishi ya mfalme. Waliman jaa bihi himlun ba'ir wa ana bihi za'im, qalu tallahi laqad alimtum ma jina linufsida fil ard wa ma kunna sariqin, sisi tumekuja kwa ajili ya kutafuta riziki tu, sisi wezi bwana, vipi, mbona unatushuku sisi? Ambia subirini. Ikatoka pishi katika begi la Binyamin. Anawauliza, fama jazau, tumlipe nini mtu kati yenu kama tutamuona pishi kaiba? Nye mnakaidi kwamba nye siwezi. Sasa nini malipo yake mtu tukipata pishi? Wale wanahakika kwamba hakuna mmoja kati yao aloiba. Sasa fama jazauhu in kuntum kadhibin, tumlipe nini kama nye kweli ni waongo, kama kweli pishi tumeipata kwenu? Qalu jazauhu man wujida fi rahlihi fahuwa jazauhu kadhalika najzi zalimi, yeyote mtakayempata ana pishi kati yetu, mlipeni mnavyotaka wenyewe, hayo ni malipo ya mtu zalim. Wakiwa na hakika na confidence kwamba sisi siwezi na hatukuiba, kumbe pishi imo. Basi ikasachiwa, ikatolewa. Anasema Mwenyezi Mungu, thumma stakharajaha min wi'ai akhi, akaitoa katika begi au chombo cha ndugu yake. Kadhalika kidna li Yusufa ma kana li yakhudha akhahu fi dini al-malik illa an yasha Allah narfa'u darajatin man nasha wa fawqa kulli dhi 'ilmin 'alim. Wa hakutambua mitego hii wala hila kama hizi, lakini Yusuf kafanya maksudi apate kukaa na nduguye, na ikatoka pishi ile, akaambia mnaona mumeiba, hii pishi kaiba mdogo wenu. Wale wakashangaa, wakaambia huyu ndo tabia yake huyu, hata mdogo wake Yusuf alikuwa na mwizi hivyo hivyo, alikuwa anatuibia kila kukicha, baba alikuwa anampenda bure, hawa watu siji vipi hawa. Yusuf akatabasam, ndio maana anasema qalu in yasriq faqad saraqa akhu lahu min qabl, huyu akiiba mkubwa wake kaiba kabla ya hapo, wote wezi hapo, yeye na mkubwa wake wote wezi. Faasarraha Yusufu fi nafsihi walam yubdiha lahum, lakini Yusuf akafanya siri, hakusema kitu, akataka kuwaambia kwamba nye waongo, ye Yusuf kaiba wapi, wakati Yusuf ndo ye. Lakini faasarraha Yusufu fi nafsihi walam yubdiha lahum, hakusema kitu. Qala antum sharrum makana wallahu a'lamu bima tasifun, Mungu anajua mnayoyasema, kama Yusuf alikuwa mwizi au hakuwa mwizi, Mungu ndo anajua zaidi. Angalia walivyo
walibadilisha pale pale, huyu na ndugu yake wote wawili wezi. Kalu ya ayyuhal aziz, wakaanza kunyenyekea, ewe waziri. Sasa azizi hapo, waziri kaichukua ile post ya mfalme ya waziri al-mali. Al-aziz ni lakab ya kila waziri wa mali. Mwanzo alikuwa anatajwa waziri yule ambaye alimchukua Yusuf akamlea kama ndo Aziz. Sasa hapa ni Yusuf ndo anatajwa al-aziz. Al-aziz sio mfalme mwenyewe hapa, ni waziri al-mali. Mfalme baadaye Yusuf atachukua kiti hiki baadaye mfalme kuondoka. Inna lahu abani shaykhan kabira, huyu bwana babetu ni mtu mzima mno. Fakhudh ahadana makana, tunakuomba mmoja kati sisi mababe utuchukue mmoja awe ni mahala pake, huyu mdogo muache aende kwa baba yake salama. Inna naraka min almufsinin, tunakuona wewe ni mtu mwema, kwa hiyo tubadilishie, mchukue mmoja kati yetu, huyu muachie aende kwa baba yake salama. Kala maadha Allah, Yusuf akasema haiwezekani kabisa, a'udhu billah an na'khudha illa man wajadna mata'ana 'inda, mwizi alopatikana na chombo ndani ya mzigo wake ndo atakayechukuliwa hatua. Hatuwezi kumchukua mtu mwingine kwa madhambi ya mtu mwingine. Wala taziru waziratun wizra ukhra, vipi mwingine aibe au kumio mwingine? Huyu aloiba ndo tunamtaka sisi, huyu. Kwa hiyo Sayyidina Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wa salam akawaambia, sichukui mmoja kati yenu, huyu ndo atachukuliwa hatua, na nyie mlobakia sasa, kama mtajua nyie la kumwambia baba yenu mtasema nini, mtajua nyie huko mtakakofika. Tumwache Yusuf na ndugu yake, tuangalie vipi yalivyotokea baada ya kurudi kwa baba yao, na ilikuwaje huzuni ya Yaqub baada ya kukosa mtoto wake wa pili ya Binyamin. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufaidika na visa hivi na kupata ibra ndani yake. Taqabbalallahu minni wa minkum as-siyam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.